kuna shida ambayo ninaongelea hapa katika area ya Samburu. Area yetu ya Samburu kuna sehemu nyingine ambayo imekabukiwa na njaa sana sana sana. Kuna kumulia njaa. Hasa kijiji ya Rekas. Kumulia njaa kabisa. Kuna watu ambao hawana uwezo, hawana namna, lakini wamesahulika katika district ya Samburu. Sijui tufanye nini basi. Imekuwa karo, imekuwa juu kwa watoto. Na uchumi naye imekuwa hali nyingine kali sana. Hata tumeshindwa hata wananchi. Wananchi sasa tujue tutasema nini. Kwa sababu tunajaribu wenye kulilia, hatutembelea ile atatua mashida ambayo tuko na chakula. Chakula naye ndio imekuwa tight, imekuwa ngumu zaidi. Watu ndio wameumia. Tunaona tu mvua lakini hakuna chakula. Bei ya chakula inafuka. Bei ya chakula imepanda juu. Sukari naye ndio hiyo tu. Maziwa naye ndio hiyo tu. Na je, sasa watu tumechinda wala sio juesa wataenda wapi? Sisi watu ya Maralal tumekuwa na tofauti sana. Changamoto, njaa imekuwa nyingi katika kaunti ya Samburu. Mwelekeo hatujui. Shule tulikuwa tumeahidiwa na serikali ya kwamba shule zitakuwa ni ya bure. Leo hii naona wazazi wanabebana masanduku, tunaenda shule tukibebana na sanduku tunalipichwa. Na ilikuwa shule ni ya bure. Serikali, angalieni kaunti ya Samburu. Kaunti ya Samburu haina mwelekeo. Sisi tuna shida, angalia chungu mzima ya town. Watu wamesimama, hawana mwelekeo. Njaa imekuwa mingi, jilali ndio hiyo. Sasa sisi tutaelekea wapi wa kaunti ya Samburu? Na vile tunaona iko njaa mingi, nyinyi wa Kenya mjaribu kutuangalia, kwa sababu sisi serikali ilituahidi ya kwamba katika kaunti zote shule zitakuwa za bure. Lakini leo ni wapi? Bwana wazazi wanabebana na pesa. Serikali mko wapi? Si mtuangalie. Kwa sababu sisi tumulikuwa umetuahidi wakati ya siasa shule zitakuwa za bure. Kila kitu zitakuwa za bure, lakini saa hii mambo imekuwa tofauti wazee.